Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza Adobe Illustrator na leo katika video hii tutakwenda kutengeneza shape ya triangle. Tuliweza kuona baadhi ya shapes tulitengeneza ndani ya Adobe Illustrator katika video zilizopita, na pia wakati ambapo tunatengeneza hizo shapes tulikuwa tukiona hizo shapes zinaweza kutupatia triangle, na shape hizo ndizo ambazo tutazitumia katika video hii kuoneshana namna gani ambavyo tutaweza kuchora triangle. So moja kwa moja nipo katika Adobe Illustrator yangu, nimefungua document yangu hapa. Tutakuja katika tools ya shape. Tools ambayo tutakuja kuitumia ni tools hii ya polygon tool. Kwa tutaiselect hii, tumeshafahamishana jinsi gani ya kuweza kuitumia hii tools ya polygon, kwa hiyo sio ngeni kwetu. So kuweza kutengeneza triangle kwa kupitia shape hii, moja kwa moja unakuja katika artboard yako baada ya kuiselect hiyo tools yako ya polygon tool, na utaklik katika artboard yako na utaletewa hili boxi. Kuna value ambazo utahitajika kuingiza kulingana na hiyo shape ambayo unahitaji. So kuna radius hapa, just ni size tu ukubwa wa hiyo shape yetu. Kwa mimi mwacha niweke 100 hapa, shape yetu ionekane vizuri kidogo. Then katika side, kwa vile sisi tunahitaji triangle, na kumbuka triangle ipo na side tatu. Okay, kuna juu, chini ambazo zinakaa zile kitako kile. Kwa hiyo mbili na ile ya juu ambayo ni ya tatu ndio inatengeneza triangle. Kwa mimi nitakuja hapa nitaweka side tatu. Tutakapoweka side tatu, tukiklik OK, tunapata shape ya triangle. Kama unavyoona tumepata triangle hii hapa yenye side tatu hizi hapa. Na uwezo wa kubadilisha color kwa sasa ipo white and black. Uwezo wa kuchange color hapa, nikaweka rangi yellow, nikaongeza stroke size na nikaweza kuona vizuri hii shape yangu ya triangle ambayo nimeitengeneza. Hiyo ni njia moja wapo ya kutengeneza triangle ndani ya Adobe Illustrator kwa kutumia polygon tools, na hivi ndivyo ambavyo unafanya. Pia una uwezo wa kutengeneza kwa kutumia polygon tool. Instead ya kutumia hili boxi hapa, una uwezo wa kuchora tu hapa kama tulivyofahamishana. Sasa hivi kuna hizi angle tatu kwa sababu tayari tumeshatengeneza na bado ile setting ipo vile vile. Lakini una uwezo wa kuja kukuta umepatiwa polygon shape kama hii. Kwa hiyo una uwezo kutumia hizi arrow key katika keyboard yako ambayo imeelekea juu na chini. Tumefahamishana tulipokuwa tunatumia katika polygon video ile ambayo tulijifunza jinsi ya kutengeneza shape ya polygon. Kwa unatumia hizi arrow key, ukiklik arrow key ya chini unapunguza hizi side hizi, ukiklik ya juu unaongeza hizi side. Kwa hiyo sisi tutapunguza hadi kufika katika triangle kama hii, na utaweza kupata triangle yako ambayo inaonekana kama hivi, iko fresh na inaonekana vizuri tu. Unaweza kuchange color hapa, ukaiweka hii kwa rangi pink na stroke ukaipa rangi green kama hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchora triangle kwa kupitia hii tool ya polygon. So ukiachilia hapo, pia kuna njia nyingine ya kuweza kupata shape ya triangle kwa kupitia tools hii ya star. Tunaweza kuona pia una uwezo wa kuchora hapa kwa click katika artboard yako. Tumefahamishana namna kuchora star, na baada ya kuweza kuchora kama hivi ukatumia hizi key katika keyboard yako ya kupeleka juu na ya chini, hii arrow ya kwenda juu na arrow iliyoelekea chini. Kwa ukiklik ya juu unaongeza hizi side, ukiklik ya chini unapunguza. Maana yake mwisho wa siku unaenda kupata triangle kama hivi ambavyo unaona hapa. So pia una uwezo wa kutumia hiyo star tool kwa ajili ya kutengenezea hiyo triangle. So nadhani utakuwa umeweza kupata idea namna gani ya kutengeneza hizi triangle na jinsi gani ambavyo unaweza kutumia polygon tool, star tool kuweza kupata shape ya triangle instead ya polygon ama star. Nadhani tuishie hapa katika video hii, tukutane katika video ambayo itafuata. Tumeshaongelea vitu vingi katika hii group ya shape ama hii group ya tools zinazokwenda kutengeneza shapes mbalimbali, na tumeona namna gani ambavyo zinatumika, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo tunahitajika kuvifahamu ambavyo tunaweza kuvifanya katika hizi shapes ambazo tunakuwa tunazitengeneza humu. Kwa hiyo usiwe mbali na channel yangu ya YouTube, tutakuja kufahamishana vitu vyote hivyo. Kama unavyoona kuna vitu vingi ambavyo hatujaelezana vinavyoweza kufanyika ndani ya hizi shapes zetu. Tumeweza kupata shape ya duara kwa kupitia shape ya triangle. Umeona? Kwa kuna vitu vingi tutakuja kufahamishana. Endelea kufuatilia channel yangu. Tukutane katika video ambayo itafuata. Kuna kitu kizuri ambacho nitakuja kufahamisha tutakachoweza kufanya katika hizi shapes zetu ambazo tutakuwa tukizitumia.
Asante sana.